ama juu huko nakuja tunapiga tu story na unaenda ama pia leo kuna shida. Kuna shida kubwa sana. God have mercy. Kama mtu amekufa nyumbani? Kwani si kwa nimekuambia? Mtu amekufa ama brother yako amepona kwenye msema tu mgonjwa? Hapana, shida yangu. Gani? Ujika niko na nyumba yako. Tena ni nini unashtuka? Mimba yangu? Si ndio ni mimba yangu? Hasa leo ndo nitakwambia ukweli. Ulikuanga rafiki ya kaka Juma na mchupa. Hasa ende uambie uko na mimba yao. Bado kusema ati mimba yangu. Tangulini. Tangulini. Wewe bana, wewe ngoja. Tangu tulikuwa na wewe huko. God have mercy for us. Enda api? Enda ambia kaka Juma na mchupa ndo wako na mimba yao. Bado kusema ati mimi unaangalia mimi ndo mteremko. Unaweza fanya hata nikibeni hame kwa hii dunia. Bado kuniambia.